بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد ركود نظم زي أباري الصلاة زاسونا نتركود نظم زي قيام الليل سكون بليزي نا يانا تريزي لزا صلاة سونا مبالي مبالي أم بازو تنوزي صالي نجينا كواكاتي واكي نبتوكي زي جامبو كما مبوا نبوومبا Dopokuwa na ukame, naomba tunasoma salati istisqa kama salati juma, kusaliwa nje na watu kwa pamoja, wakaomba dua, pia wakatoa sauti imamu kwa kusoma sauti kubwa kama nasoma salati juma. Na salati istikhara, hatujazungumzia juzi, salati istikhara, jana hatujaitaja hii, ni sala ambayo mtu, anasali rak'a mbili na katika sala hii anapomaliza anamwomba Mwenyezi Mungu amtie baraka na ile jambo ambalo nalikusudia kufanya kubwa naitajia kwamba awe anastaghfir kwa Mola wake mtu alafu aitizame nafsi yake inamwambia nini kama inamwambia tekeleza ile jambo afanye tawakkal ala Allah iko na hisi kuna ugumu fulani uzito fulani hata ilikuwa jambo linaonesha la manufaa kubwa sana lakini mwenyewe kama anahisi jambo katika moyo wake baada ya kusali sala hii salatu istikhara na kuna dua yake mtu anaiomba alafu kisha ajitazame nafsi yake akaona mna uzito fulani aliacha sababu unaweza ukaingia katika jambo katika biashara ukaona faida yake iko mbele yako kumbe ukaja ukapata hasara kubwa mali yako yote ikaenda ukarudi kwenye umaskini mbele yako dhahiri wa mambo unaona kama kwamba kuna faida kubwa lakini kumbe ndani yake kuna mambo kadha yatakayokuzuia usiweze kuendelea na biashara yako kwa hivyo salatu istikhara ni sala ya kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa ta'ala, alafu mwenyewe unajitazama unahisi vipi katika jambo lile. Habari ya ndoa, habari ya kuoa, habari ya kununua, kujenga, habari chochote kile kikubwa, muombe Mwenyezi Mungu kwa sala. Alafu kisha utawakkala ala Allah. Tukirejea tena katika sala zetu za usiku, ambayo maudhu yetu itachukua muda uliobakia huu, kwamba sala za usiku hizi ni sala كما قال النبي صلى الله عليه وسلم افضل الصلاه صلاه لك افضل لك امور زيدي بعد المكتوبه بعد الفرضي اوكي كان بعد فرضي ثانو ركعت صلاه ثانو ذا فرضي بس صلاه لك امور كبيسا صلاه الليل قيام الليل صلاه يوسف ونيني كسبب Hii sala ndani yake kuna usomaji wa Qur'ani mwingi. Qiyamul layl masaa watu nasali. Katika sala hii inasaliwa usiku haina ria uko mbali wewe na Mola wako katika nyumba yako. Na utulivu wa usiku unafanya moyo wako kukabiliana na Allah. Kwa njia iliyokuwa ya afadhali moyo usioshughulishwa na mazungu ya kidunia usiku kama alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab fa idha faraghta min ad-da'wa ukishamaliza ukishakuwa free ukishamaliza kazi zako za da'wa mchana usiku pania fansab upanie ukae tayari kwa ajili ya nini kukabiliana na Mola wako kwa ibada wa ila rabbika farghab wa hamu na unataka Mola wako yani ingia katika sala kumi laila simamisha sala kwa sababu inna nashiata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila ina utulivu na mzuri sana na mawasiliano yanakuwa mazuri tunasikia kwa mtandao usiku bwana mtandao unakuwa mzuri kabisa lakini mchana mazoke tu mtandao wa Mwenyezi Mungu una usiku ndo kabisa unakukurubisha sasa kwake omba unachokitaka
sali unavyotaka. Na nasaha ya mtume kwa yule sahaba aliyetaka kusali kucha, Mtume sala sala akaambia, mwili wako una haki yake, watoto wako wana haki zao, kila kitu kina haki. Kwa hivyo ipe kila haki haki yake, faati kulla dhi haqin haqa. Lakini kama unataka kusali wewe, anasema nam nisfa al-layl, nam nisfa al-layl, lala nusu ya usiku, wa qum thuluthahu, nainuka usali thuluthi yake, thuluthi ya usiku. Halafu tena thumma nam sudusahu, lala sudus, hapo itakuwa ukifanya hivyo. Baina hadha qiyam Daud alayhi salam, afdal qiyam, qiyam Daud alayhi salam, kana yanamu nisfahu wa yaqum thuluthahu wa yanamu sudusahu. Nusu ya mwanzo analala, nusu ya pili thuluthi yake anasali, thuluthi yake ana nini, analala tena. Kati ya hivi na hivi kuna thuluthi ya sala ya ibada. Na sisi tumesema ili upate kuendelea usiishi, maanake leo utaka kuchukua masaa masita na saba unasali tu, pengine kesho kutwa ukaingiwa na uvivu ukaacha kabisa. Lakini thuluthi ya usiku kama masaa mawili na nusu, masaa matatu, watu walikuwa wanasali, kitu cha desturi kwa watu kusali. Lakini je, sisi tunaulizana, tunaweza kufanya hivyo? Watu wengine wanajua kiamu lelo kishasali isha, mbio mbio anaripua rakaa mbili na moja atoa salamu hiyo basi. Ikiwa kuna TV, ikiwa kuna karata, ikiwa kuna mazungumzo, ikiwa kuna mpira, ikiwa kuna mambo ya dunia, bado mpaka saa sita za usiku anaenda kulala. Tano nusu sita za usiku akishalala anaamka, bahati tena anasikia mwadhini kwa mbali, Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, ataende chooni atawadhe rakaa mbili, hawai kusali ile rakaati alfajiri khairu min adunia ma fiha. Anakwenda kukimbilia msikitini, anakuta rakaa moja imebakia. Mtu huyu inafaa, hatusemi kwamba sala yake batil, la sahihi. Kasali isha jamaa, kasali subhi jamaa, hilo jambo kubwa sana tena. Lakini sisi nasema wale watu ambao wanaopenda wanapenda kufanya biashara na Mola wao, wanaopenda kujisogeza kwa Mola wao kwa sababu wana wasiwasi ndani ya nyoyo zao, hii amali tuliyofanya pengine situpeleke peponi. At-taqsir, ujione wewe mpungufu daima katika amali zako, na muombe Mwenyezi Mungu akufilie baraka na kuzidishe imani na kuzidisha nguvu za kuweza kukurubia kwake zaidi kwa ibada na amali khair, amali salih yote ile. Kwa hivyo tukisema kuhusu qiyamul layl, kama utaweza kusali thuluth basi itakuwa uzuri. Na hasa sababu nyingi za kufanya kwamba sala iliyokuwa bora baada ya maktuba, baada ya hizi fardhi tano, subhi, dhuhri, asri, maghrib, isha, sala iliyokuwa bora kabisa sala unaisali usiku, na hasa kama utaisalia hii nyumbani, ni pale pake, pale pake nyumbani. Tena usali baina yako na Mola wako, na uombe unavyotaka, unachokitaka. Na kwa sababu ndani ya usiku daima kuna thuluthi ile mwisho, ile thuluthi ya mwisho ile Allah yanzil ila samai dunia, Mwenyezi Mungu anateremka katika mbingu ya dunia na kuwatazama na kuwauliza, yeyote mwenye kutaka tauba, mwenye kutaka maghfira, mwenye kuomba jambo, naombe basi. Kwa hivyo ndio time ile ya kuomba, na wewe aqrab ma takuna ila Allahi inda sujud, unakuwa karibu zaidi kwa Mola wako pale unaposujudu. Kwa hivyo omba unachokitaka katika sujida yako. Thuluthu al-akhir, nuzul ar-rabb, kushuka kwa Mola katika mbingu ya dunia. Usije ukauliza kushuka vipi, usije ukauliza kushuka vipi
ikiwa kushuka kwa elimu yake, ikiwa kushuka wote na kushuka mwenyewe, hadithi sahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyopokewa. Mjue kwamba ule mnavyosujudu na mkaomba dua, italat fi sujud, kuvuta kwa urefu na dua unataka omba katika sujud, hizi sajadat, sajadat qiyamu layl, sujida hizi unazoleta katika qiyamu layl, hiya jannatu dunya wa saadatuha, sajadat hizi ndo pepo ya dunia na furaha ya dunia katika sala hizi. Kama alivyosema wengine, leo ngine kwa qiyamu layl, hii dunia la haina faida kuishi, kwa sababu na masaa naweza kukabiliana na Mola wangu nikaomba, nikamwomba Mwenyezi Mungu ninachokitaka. Athuluthu al-akhir ni muhimu, kama ilivyokuja katika aya surati Zumar aya 9, inasema ni amman huwa qanitun ana al-layli, ndani usiku wa manane, usiku saa nane, saa tisa karibu na alfajiri, tunaka ana al-layli sajidan wa qaiman, akinuka akisimama akisali, yani akirukua akisujudu akinuka, sajidan wa qaiman yahdharu al-akhira, anachukua hadhari kubwa na akhira, anaiogopa asije katoa motoni. Wakati huo wa yarju rahmata rabbihi, anaomba rehma za Mola wake. Kwa mwenye kujua anajipinda siku zote nakwenda kusali, ajipinda anaenda kusali. Lakini wasiojua, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanaweza kuwa sawa wenye kujua na wasiojua? Hawezi kuwa sawa. Aya ya tisa, man huwa qanitun ana al-layl sajidan qaiman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih, inaendelea, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina, hawezi kuwa sawa. Kwa hivyo mwenye kuwa nacho basi anacho na kitumie, na ndio sababu kwamba tunapoambiwa tusome Qur'ani, tujifundishe Qur'ani, tuitumie Qur'ani katika maisha yetu, tuitumie Qur'ani katika sala zetu, tutizame Allah anatuamrisha kitu gani katika sala. Mna maamrisho mengi, mna makatazo mengi, mna matumaini mengi, mna dalili za peponi na hofu juu ya nini, kuogopa moto mengi katika kusoma Qur'ani, aya mbalimbali. Hasa haya kwa sisi hatujui tunasali nini. Lazima tunaposali tuwe kile tulichokisoma tunajua yale maamrisho tunaambiwa sisi. Hiyo ndio katalogi yetu, Qur'ani ndio kitabu chetu. Na kusoma sana Qur'ani kuna kufanya wewe uwe alert, uwe unaamka, unazindukana kwamba Mwenyezi Mungu kumbe ananiamrisha hili, kumbe Mwenyezi Mungu ananikataza hili, alafu na wewe unajiepusha nalo, unaelewa kuamrisha, unalifanya. Kuna mambo chungu zima ya kuweza kujifunza katika Qur'ani. Ndio kwa maana tujifunze Qur'ani jamani, tuwe tunajua na tafsiri za Qur'ani. Darasa nyingi ziko zenye kufundisha tafsiri, watu lazima wazifuate. Kuhifadhi, lazima mtu ajitahidi kuhifadhi. Inshallah uchukue miezi miwili mitatu, sura moja ndogo ya aya 20 au 30, hifadhi alafu soma. Wewe unapohifadhi kila siku, tunatakiwa baada ya al-maghrib tusome tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, kwa hadithi sahihi kwamba surati al-mulk inakutetea siku ya kiyama na inakutetea na adhabu al-qabr pia. Kwa hivyo na kasunisha Mtume sasa kusaliwa baada ya salati maghrib, ikiwa hata kabla, muhimu kabla kulala. Kama mnaijua maana tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, na mambo yaliyokuwemo ndani ya hizi aya 30, ukishazijua vizuri unaposali wewe unazitumia aya hizi, kila aya unaojua wewe unazohifadhi zitumie katika sala zako za qiyamu layl, zitumie. Na unaposoma aya rejea tena kwenye aya, tizama tena, simama katikati ya aya, jiulize nafsi yako nini inakusudia. Qurani katika qiyamu layl qiraa bitama'un, unasoma na huku unachukua maana ya zi aya. Na wallahi katika qiyamu layl na unaposali ndo pale unapojua utukufu wa Qur'ani zaidi. Kwa wenye kujua Kiarabu na wenye kujitahidi katika kuzama katika tafsiri na kusoma dini, basi wanapokuja kwa sali sala za usiku wanaona raha kubwa sana. Raha hii hawezi kuiona kila mtu,
hawezi kuona kila mtu. Anataka ingie asome wa duha, inna atainaka, inami ainuke, dakika tatu nne kisharipua, ah, mimi sali usiku kiyamu leli, sio kiyamu leli kusudiwa. Naam, kutahadharishwa kama walivyosema waliosema, la tajalu laylakum yutwa, la tajalu laylakum yutwa duna atharin hasan, duna atharin hasan. Msijalie msifanye usiku wako, usifanye msifanye usiku wenu ukunjwe kunjwe na kufungwa kwamo na kupigwa doka. Haya, siku ya leo inaondoka, tunangojea kesho. Amali zote zimeshakwisha siku ya leo. Anaadhini alfajiri, khalas, imeingia siku mpya, sio? Inafungwa fungwa siku ile, usemi rudi tena, kuna kitu nilikosea sijafanya, kuna ibada fulani sijafanya. La, siku imeshapita. Msijalie, tazama wenye kufahamu mambo, msijalie usiku wenu. Mchana ndio mshashughulika na mabiashara na kazi yenu, lakini usiku leo kutakarab kwa Allah na kwa ibada. Umelala, umefanya mengineyo ya kidunia, imepita wala hujasali wala hujamuomba Mwenyezi Mungu. Inaingia siku ya pili, Allahu akbar, Allahu akbar, siku imepita. Msijalie kama anavyosema huyu, usiku wenu ukunjwe kunjwe, khalas, amali zimekwisha. Wa mwisho nani huyu? Haya, tunafunga sisi, siku imekwisha, inapandishwa juu amali zenu, ngoje mpaka siku ya kiyama. Msijalie ama usiku wenu unakunjwa bila kuacha athari njema katika amali zenu, bila kuacha nini, duna atharin hasan, lazima mfanye jambo la kheri. Naam, sote mjue kwamba usiku mnaposali al-laylu jamil, usiku huu mzuri uliona watu al-muttaqin wal-muhsinin wal-mukhlisin, watu wanapozama wakapoteza, sio kama wanapoteza masaa na masaa kwa ajili ya ibada hizi. Al-layl jamilun, usiku mzuri sana. Taskunuhu al-asrar, ndani yake mna siri nyingi katika usiku huu. Hizi ni siku hizi, ndani yake mna siri, ndani yake siri nyingi, eh, ndani yake fihi munajat, ya mazungumzo baina nafsi za watu na Mola wao. Wengi katika ulimwengu hawalali tu, tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, zaondoka mbavu zao kwenye magodoro yao wakimwomba Mwenyezi Mungu kwa hofu na kwa kutaraji kama Mwenyezi Mungu atasame. Usiku una siri nyingi sana, ndani yake mna siri ya munajat baina al-ibad wa rabb, baina waja na Mola. Kuna mazungumzo mengi ya maombi mengi ya waja wanamwomba Mola wao usiku, ndani yake kuna dumua, machozi mengi yanatoka katika sujudu watu wanaosali, wale watu Mwenyezi Mungu waliojalia na imani za kusimama kiyamu lel na kujua na kuwa na khushu na kujua utukufu wake na kusali kwa masaa chungu zima, basi hawa yanatoka machozi kama mfereji. Naam, kama kisa nilio kitoa kwamba bibi moja anaambia jirani yake, we mama, unaacha watoto, anakuja kwa mzee hapa ndo anaposali, mnaacha watoto nakujua. Anafikiri watoto nakujua pahali ambapo ntukapaweka special mumewe kwa ajili ya sala. Ambia dada, sio mkojo watoto. Haya ni machozi yake mwenyewe, hayai kukauka siku ya pili anaongezeka, hayai kukauka anaongezeka. Watu hivi ndio watu ibadu salihini, wanapokuwa na sali machozi yanatoka, wanaogopa, khushu na khashya, unyenyekevu na hofu, na sala zao za khushu na uleta tasbih, subhana rabbil ala wa subhana rabbil azim, mioyo zinashtuka. Inama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Mwenyezi Mungu asingeleta maneno haya kama kwamba ni mtu mwenye kupamba kitabu chake, mwandishi akaleta maneno mazuri ya kudanganya watu. La, ya maneno Allah, hakuna kitu ila cha kweli cha haq. Qawlul haq min alhaq, qawlul haq min alhaq subhanahu wa ta'ala. Anasema innamal mu'minina, nataka kutia nguvu kwa hakika waumini, wale waumini, sio waumini, wasio kwa waumini,
ومن مؤمن إنما المؤمنون الذين ولنبال إذا ذكر الله أنو بتاجوا الله وجلت قلوبهم يزاوز نشتوك وإذا تليت عليهم آياته نحن بسميوا آية ذاك الله قرآن بسميوا زادتهم إيمانا إيماني نازل وعلى ربهم يتوكلون نتوكل ومولواه سعيد بن سيب أنا سيما كواني كسالي وسيكو سعيد بن سيب مبانا والتابعين أنا سيما كوالي واني كسالي وسيكو والي ونزمونغو وجعليا كتك نيستزا نور واتيا نور بس ياوى يحبه عليه كل مسلم نرويلي ننفنى كلا مسلم ونبيندم تولي نور كتك نيستزا فيراه من لم يراه قط همونا ولم تنبهجاك همونا نقوانزا نمونا فيقول إني لا أحب هذا الرجل والله من نبيندم تولي سرعك أنا أولي سرعك أو هاتو سيمي بي ويمكن أن نشم تأخير نعم نور من يزمك ناتيا كوالي قوام الليل ويبصال يسيكو إمام الحسن بصري عليكو رحمه الله وكسيما أنا أوليزا ما بال المتهجدين ولكن يكون يتهجد بنتنا هنا ولوات المتهجدين بالليل من أحسن الناس وجوها وينسنذوري كبسا كسيما لأنهم خلوا بالرحمن كسبب واو ومجتنغا ومكامبالي وكي وصليانا لمولواو كتعبال زاو كتكسر زاو قيام الليل لأنهم خلوا بالرحمن فألبسهم من نوره أكواليشا كتك نورياكي كتك نستزاو زينا نورو نعم حتى هو السيد التابعين لم تجمعان سعيد بن سيب إن سمكانا كتك فيسا كنا سوما كنبا هو عبد المسيب سيد التابعين والتابعين واته هون دبونا واو أنا سيما سعيد بن سيب كنبا هو alikuwa anasali miaka 50 kwa udhu wa isha anasali subhi na akisuma akifunga sana anasema Shureh ibn Hani anasema namna gani anavudharau huku kusinzia na mtu kwenda kulala anasema ni kitu jambo kwake hakina maana kabisa anasema bwana Shureh ibn Hani anasema ma faqada rajulun shay'an ahwan 'alayhi hajapoteza mtu kitu kilichokuwa hakina thamani kabisa pindipo mtu huyu min na'sihi taraka kuliko anapopoteza ile na'si usingizi akawachilia mbali akaona bora nikasali kwa hivyo kulala kwa wala si muhimu kama yule anayekutubia godoro anagusagusa ambe wallahi godoro wewe laini unataka mtu ajitupe tu alale usiku kucha lakini magodoro ya peponi mazuri kuliko wewe huyu anainuka na kwenda kutawadha anaingia katika sala yamesema mengi kuhusu qiyam al-layl paka mtu awe miongoni mwa sala waone kusali usiku كما لو سمع مطلوب صلى الله قيام الليل نداء أبو الصالحين قبلكم ندوجيا ولو بيتا ويما ويما قبلينو أقولكم هواشي كبيسة قيام الليل كتك بروغرام زاو كتو شمانزو كيكم بيلي أنا سيما هو ثابت البنائي أنا سيما ثابت البناني رحمه الله أنا سيما متو هيتو عابدا أبدا كم بيو مونيكو عبودو عابد هو هيتو عابدا حتى يكيونا كلا خصلة يا خيري كلا يلي لك وميمة عنايو كتك تبيا ذاك بس هو يمت بعده يكوى زنبنقوى هزي تبيا نجيما بيلي هزي هزي صفة نظور بيلي هزي كيبنقوى كواك الصوم والصلاة وفنقى سانا يمتاتنا الخميس نصلاة كسمام وسيكو هزي بيلي لأنهما من لحمه ودمه كما كون بالكتوك أن نما ياكي ندم ياكي يعني هي دي كتوة مباشو ولا المتقين والمحسنين إذا كما ينو تنبيه كتك دامو كواهو خاوز كوياشا كبسا
kama hawajasali hawana raha kabisa. Hii ndio qiyamul layl ilivyowafanya watu wengine, na kama walivyosema wengine, mbona mtu anahisi uzito kusali? Kwa sababu maasi yake yamemfunga pingu, yamemtia pingu, hata hawezi kusimama kwa Mola wake kwa ajili ya kusali usiku. Inatosha kwa hapa tulipofika. Wabihadha naktafi, kuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa leo inshallah inatosha. Wabihadha naktafi, wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.